Mchungaji, hebu nisaidie mimi. Nasi ndoa yangu inaanguka, inavunjika ndoa yangu. Mwanamke wangu anisikie, nisikie ndoa yangu nasi inavunjika. Kila ninachofanya sijui kwa nini anisikie. Nasi mimi sina pesa mchungaji. Ni mwanaume mpumbavu sana atakayeamini kwamba eti mwanamke anamheshimu eti kisa ana pesa au hana pesa. Nakwambia mwanaume mpumbavu sana ndo atakayeamini hicho kitu. Mimi nimeyaona hayo, nimeyashuhudia. Unajua ni nini kilichotokea? Acha nikupe story. Kabla sijawa mchungaji, nilikuwa mlinzi kwenye nyumba ya tajiri ambayo mke wake alipenda kwenda kanisani. Tajiri alifanya kazi TRA na licha ya kuwa na pesa nyingi na nyumba nzuri, lakini hakuweza kutumia usafiri mkubwa, bali alitumia tu baiskeli yake ili sionekane mhujumu uchumi. Lakini mke wake hakumheshimu. Sikiliza hapa. Sasa mke wangu naenda wapi? Naenda kanisani. Uone sasa hivi muda kanisani. Mchungaji kasema tufike kanisani mapema kabisa. Naenda kanisani. Hebu rudi ndani niandalie chakula. Hivi unajisikia kweli? Unajisikia umesema? Nirudi ndani nikakuandalia chakula wewe. Kumbe huwezi kupika? Ndani niandalie. Yaani hii ndio shida jamani ya kuolewa na mpagani. Yaani mimi najuta. Mimi naenda kanisani baba. Kama huwezi kupika, naenda kakae utajua mwenyewe. Mimi naenda kanisani. Mchungaji kasema tuwai, tusichoshane. Sasa mimi nitakulaje na nina njaa? Mke wa yule bwana hakuwa na jali chochote kile, bali yeye alijali tu kile mchungaji wake alichomwambia. Niliona nyuso ya yule bwana ikiwa haina furaha na nilisikitika sana. Yule bwana alikuwa mtu wa busara sana. Hata siku ya Jumapili ambapo alikuwa hajaenda kanisani, yeye alipendelea kumwagilia bustani yake ya mboga za majani aliyoipenda. Hata ukimsalimia alikuwa haitiki kwa sababu ya stress. Lakini hata ukienda kumsaidia alikataa na kukwambia kuwa ukalale. Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti. Nilipokuwa nimelala ilikuwa hivi. Wewe, mboga zangu zimepita wapi? Yaani vitalo vitatu vyote vimeisha. Zimepita wapi? Mmekulaje mboga zangu? Au sasa hivi unawauzia watu mboga zangu? Kabla sijamwambia mama aliingia. Wewe mwanamke, mboga zangu zote zimepita wapi? Sasa kukwambia mume wangu, leo ni siku ya mavuno, kwa hiyo nimechuma mboga kidogo, nimempelekea mchungaji. Yaani mboga zangu zote vitalo vitatu zote zimeondoka. Wewe baba wewe. Kwa hiyo kuchukua mboga kidogo, kuchuma tu kumpelekea mchungaji, leo ni siku ya mavuno. Kwako unaona ni shida, basi nitakulipa jamani, siwe shida. Afu mchungaji anakuja jamani, mume wangu tustiane aina. Sasa kilichonishangaza hapa ni kwamba mchungaji amekuja kumshukuru huyu bwana kwa kuwa mke wake ameweza kumzawadia ile baiskeli mchungaji ili atumie kama usafiri kwenye huduma. Jamaa alisikitika sana na haikuishia hapo. Baba, nimekuandalia maji ya kuoga, kwa hiyo naomba ukaoge. Iliniuma lakini nilijifunza kitu kutokana na hayo matukio yote niliyoyaona. Ndio maana nikaamua kuwa mchungaji. Mwanamke hakupendi eti kwa sababu una pesa au hauna pesa. Mwanamke anakupenda kwa sababu wewe una cheo fulani.